Ni ingizo jipya ndani ya tasnia ya filamu ndani ya Tanzania. Wanaitwa Fayheroes Martial Arts. Bwana, ni kundi jipya kabisa ambalo linakuja kuonyesha mabadiliko ndani ya Bongo Movie. Sina mengi sana, bali filamu yetu kwanza ni short movie. Nikiwa nasema short movie ni maana yake ni filamu yenye muda mchache. Lakini siku zote watu wakubwa huwa wanaanza na vitu vidogo kama hivi, na mwisho wa siku wanakuja kuleta full movie. Bwana we, kitu hii ya nguvu inaletwa kwenu na Fayheroes Martial Arts. Yes, bwana, mimi ni DJ Mark, ni DJ Machine, mzee idara ya AHSANTENI production. Natokea pale Kariakoo mitali koma na Agri. Bwana we, AHSANTENI. Bwana, mimi sina mengi ya kusema juu ya hii filamu, ila tunakuomba kaza macho hapo mwanzo mwisho, uangalie burudani za kutosha. Yes, twende kazi kama kawaida. AHSANTENI. Filamu yetu imechizwa katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania na viunga vyake. Filamu yetu inaitwa Fayheroes Sword, ni upanga wa Fayheroes. Styling wetu ni Junkash pamoja na Saidi na mastyling wengine wadogo ambao ni Alex pamoja na Soldier. Kamera imechizwa na Kantana TZ. Bwana, imedhaminiwa nama kusogezwa kwenu na Faitano. Yes. Bwana we, ni katika pwani mojawapo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Pwani ziko nyingi sana, kuanzia Kigamboni, Mji Mwema kule bwana, mpaka Kawe, mpaka Tegeta. Yes, bwana, hizo ni pwani katika jiji la Dar es Salaam. Sasa katika kiunga kimojawapo kuna master mmoja ametekwa na kijana wake. Kuna kitu alikuwa anakihitaji kutoka kwa master. Mmoja kati ya wanafunzi wa master anapokea taarifa, analeta upanga ambao ulisababisha master kutekwa. Very well, Mr. Jukesh. Vizuri sana ulichokifanya Mr. Jukesh. I haven't seen you in a long time, brother. Alikuwa anamtafuta kwa muda mrefu sana, alikuwa anataka kumuona kitambo, lakini mwisho wa siku leo amekuja. Safi sana. You have brought me what I need. Na umeniletea kile ambacho nakihitaji. Anasema ndio, nimekuletea kama vile ambavyo nilikuahidi. Lakini anasikitika sana. Jukesh anasikitika baada ya kumuona Saidi amekengehuka. Kwa nini amemteka master? Yaani hizi ndio fadhila zake baada ya kuweza kumlea kipindi kirefu. It doesn't concern me. Yeye ni usu. Nipatie upanga umchukue master yako. Anusu mimi. Yaani umesahau yote ambayo umekufanyia master. Papa umeamua kumteka. Shut up. Funga mdomo wako. Huyu sio mjombangu wala sio ndugu yangu yote, yani usu chochote. Anamkataa kwamba sio master yake, lakini alikuwa amekwenda katika gym kwa zumuni moja. Babake alimwambia hivi, mwanangu, nataka kwanza ujifunze mashots, ujue kupigana, na cha pili nataka ukauchukue upanga wa Fayheroes. You understand? Yes. Okay. Bwana mdogo akamuolewa babake kwa sababu babake alikuwa anautamani sana huo upanga. Upanga huu una historia kubwa sana katika ulimwengu. Tuna mengi ya kuweza kukueleza juu ya upanga. Una nini ndani yake? Sababu gani zilizopelekea upanga huu kuanza kutafutwa? Sababu hizo utakuja kuzijua hapo baadaye. Upanga huu una maana kubwa na ni hatari ukiingia katika mikono mibaya. Sasa huyu bwana aliona ni heri amtumie mtoto wake siku moja afanikiwe kuchukua huo upanga wa Fayheroes. Bwana, filamu yetu imetulia kweli. Soundtrack iko vizuri, sauti iko vizuri, waongeaji wanaongea vizuri sana. Kinachotushinda sana filamu zetu za Kitanzania ni juu ya uongeaji ndani ya movie. Yaani wanazungumza kawaida sana. Lakini hawa ni mwakubali. Wanazungumza vizuri sana. Yaani filamu inapendeza. Bwana, mimi sisemi mengi. Tuitazame filamu yetu bomba sana, wanaita Fayheroes Sword. AHSANTENI. Ni baada ya takriban miaka miwili ndani ya dojo alikopelekwa mtoto yule. Zote hizi ni kumbukumbu, anatukumbusha yule mwana mdogo mmoja alisema alipelekwa katika gym kwa dhumuni moja tu. Anamkana mwalimu wake. Kikubwa ni kwamba yeye alifika pale kwa ajili ya kuchukua upanga, na upanga wenyewe ndio huu hapa alikuja kukuta ndani ya dojo. Na bwana mdogo mwenyewe ndio huyu alivaa nguo nyeusi hapa.
Haimo. Mwalimu yuko katika somo maalum. Hili ni darasa la karate. Asili ya karate nasikia kwamba ilikuwa gani ni India sijui, lakini mwisho wa siku wa Japan wakachukua hiyo kitu. Na sasa hivi ni all over the world. Leo tunafanya sparring. Jukesh na Said. Saidi na Jukesh wanahitajika wafanye sparring katika mazoezi. And sit down. Right. Saidi na Jukesh ni vijana ambao ni mahiri sana katika darasa hili la mwalimu, na ndio maana mara nyingi anapenda kuwatumia kama mfano kwa wengine. Jukesh na Saidi basi waliendelea na mazoezi, waliendelea na sparring, lakini siku zote Saidi alikuwa na utamani sana ule upanga, na leo aliona kama vile nafasi kaipata, anachukua upanga na kutaka kutoroka nao, lakini mwalimu alimzuia. This is bad habit. Alimwambia hii ni tabia mbaya. Upanga ni wa kwangu, ukuswa hata kidogo. Nani kakwambia uje kuchukua? Sasa nimeelewa ni kwa nini nilikabidhiwa hili panga. Upanga ule mwalimu baadaye alikuja kumkabidhi huyu mwana mdogo Jukesh. Sasa leo ndio ameelewa ni kwa nini Saidi alitaka kuchukua ule upanga. Leo hii sasa anakumbuka Jukesh alivyoweza kukabidhiwa upanga na mwalimu. Leo hii anamkabidhi upanga wa Fayheroes. Jukesh anapokea upanga huu. Hakikisha unalilinda kwa maisha yako. Mwana mdogo anaambiwa kwamba kisha upanga huu unaulinda kwa maisha yako yote. Na mwana mdogo akasema, naahidi dhidi ya madhalimu na washenzi wote, upanga huu nitaulinda na hakuna atakayeweza kuchukua. Uwe na safari njema huko uendako. And always remember. Mwalimu alimwamini sana na akamwambia, kumbuka siku zote kwamba karate ni maisha. Ni maisha yetu. Karate siku zote ni maisha. Ulijiona mjanja sana kukimbia na hilo panga. Bas, bwana mdogo alikisha upanga ule anaulinda na aliweza kuondoka na kauficha upanga huo. Na leo hii kuiwana leo anautaka kuupanga kilazima. Unapoteza time mzee. Utamchinja huyo. Toba. Mama yangu we. Hesabu. Anaanza kumhesabia mpaka 3, asipoweza kutoa huo upanga atauchukua kiulazima. Anajiamini sana Saidi kwa mafunzo aliyopata nje ya jimu ile. Wewe. Lakini wanamuita Jukesh, kijana mahiri, kijana mwenye heshima na adabu kwa mwalimu wake. Hawezi kumpatia upanga na mkabidhi mwalimu. Kuyagucha. Mwalimu anamwambia tulia. Let me deal with him. Acha mimi nimshughulike naye huyu. Yaani mimi na uwezo wa kumtandika. Let me deal with him. Ajeje. Ajeje. Woohoo! Wewe ama soksi inashuka inabaki kiatu tu babake. Hatari. Hebu angalia uwezo wa hawa vijana. Sijawahi kuona. Paka jamaa anakubali, anasema hizi naona uko vizuri sasa. Kuimprove kwangu akusaidie kitu. Sikutengenezwa kuwa adui kama ulivyo wewe. Haigusu. Hajaweza kufunzwa awe mtu mbaya kama huyu. Wapambane tu. Sasa leo utakiona kile ambacho kilimtema kuni mtu. Je, atamweza Jukesh? Angalia mambo haya sasa. Kumekucha. Hatari sana. Hii miujiza naona hapa ya upiganaji kwa hao vijana naonaga katika filamu za kina duniani tu zile za Kichina. Hawa vijana wako vizuri sana. Improve. Hatari! Mwanangu. Ewana, huu ni mwanzo tu.
Bwana, nasikitika sana kukueleza filamu yetu inaishia hapa, ila itaendelea hivi punde. Hawa ndio wanajiita Fayheroes Martial Arts, wanapatikana Mikocheni. Bwana, hatari sana. Niite DJ Maki, niite Jimashine. Tumemaliza kwa sasa, chao.